Hey, excuse. Asi wewe huyo. Huyu. Hey, sasa. Nisalimie, unaitwa? Mimi naitwa Jordians. Aki kuna kitu nataka kukuambia. Unaona best yako na kwanga nimemtamani. Wewe mwenye nimepita naye hapa. Ule? Eh huyo. Ananibamba na kwanga nimempenda. Lakini sasa kumapproach ni ngumu. Za kuna stone face. Ameka sura ngumu. Kwa uradijenga, uradijenga. Ni shughuli zinafanyika kama mapema mapema. Nitakujenga. Uradijenga pesa ngapi? 2000. 2000? Eh. Ni shughuli za sasa au baadaye? Sasa hii ukimaliza na kulipa. Tulipe basi? After shughuli ndo nakulipa. Sawa, acha nimuite kidogo. Sawa. Si mkali. Ataanza kunisimulia. Haizi kwa mkali. Oh, atakuwa sawa. Mwanaume anashughulika. Sawa. Please. Poa. Askumenita. Eh, nimekuita mambo. Poa poa. Kwaje? Huoni venye niko, si niko straight? Eh, sawa. Uko aje zenu umeshindaje? Sijashinda. Kwani nilikuwa napigana? Sawa. Unaitwa nani? Na mbona uko mrude? Na sina ubaya. Ulikuwa unanitia nini? Unaitwa nani? Natamani kujua jina lako. Singeuliza ule kwanza. Singeuliza ule. Ajaniambia, mimi niambia na kutu niambie. Unanitia nini? Okay, nimekuta kuambia. Aki umenibamba. Mimi si credit wewe. Surely. Umenibamba ile nyenye. Hadi unapoteza. Unanipenda na kupenda. Na kupenda. Unanipenda nini? Nataka to have something. Hadi? Nataka to have something mimi na wewe. Hadi. Nataka ani tukue kitu moja mimi na wewe. Hatuwezi kuwa kitu moja. Nataka ukue mtu wangu kitu hiyo. Wenye umevalongi mimi nimevalongi na tunaweza kuwa kitu moja. Nataka ukue be, yani ukue mtu wangu. Ah, mimi siwezi kuwa mtoto mimi. Nini, nataka ukue. Nataka ukue. Chali yangu. Nini, sikuham. Niangalie nikikongelesha please. Nataka. Ah, unapoteza time yangu bana. Mimi niko na shughuli bana. Na si unyamaze basi nikongeleshe kuparate. Niangalie, aki umenibamba si uongo. Ni mbaya kupenda mtu. Ah, mimi sipendwa. Mimi napendwa mamangu ananipenda. Dadangu kama wewe ananipenda. Hadi kuongezea babangu ananipenda. Hadi mimi mamangu ananipenda. Dadangu kama wewe ananipenda. Si utosheke na huo upendo basi. Sasa mimi nataka mapenzi lingine. Sitaki mapenzi ya mama na baba tujongelee. Unajua kitu nasema. Wewe cheki. Wewe ngoja mtu akuja kuongeleshe mimi na wewe. Yaani sijui hiyo. Yaani si understand. Jaribu tu kunielewa. Ati? Jaribu kunielewa. Hey, nimekuelewa ile shida uko nayo. Hiyo shida mimi siwezi handle. Sawa. Surely. Wewe cheki. Wewe simama hapa utapata mtu wa kuhandle shida yako. Eh, hey, aki wanaume.